gonga mlango. Halima. Ah. Msichana fulani alikuwa ameniita anaishi hapa. Msichana? Eh. Oh. Anaitwa nani? Halima. Halima. Ah, yeah. Sikutaka kuingia. Sikutaka kuingia ni nilikuwa naulizia kama kuna vacancy. Oh, vacancy, yeah. Vacancy iko kucha. Eh? Vacancy iko kucha. Bro. Nilikuwa naulizia kama kuna vacancy. Cheza safe, cheza safe, ya. Cheza safe, brother. Kaa hapa. Mm. Takuitia wewe msichana unata? Oh. Takuitia. Nilikuwa naulizia tu vacancy. Brata, vacancy unatafuta kwa nyumba ya watu? Ah, si niko hii mlango tu peke. Wapi soja una? Aki sijamuona. Aki sijamuona. Aki sijamuona. Nilikuwa nimeona hii mlango tu. Toka hapa.